Na tukiachana na hayo mtazamaji, tusalie katika kaunti ya Bungoma ambapo masuala ya siasa duni na tamaa ya uongozi kwenye vyama vya ushirika katika ENEOBUNGE la Mlima Elgon yameweza kutajwa kuwa miongoni mwa sababu zinazochangia mgogoro kwenye vyama hivyo na kupelekea bodi ya vyama husika kuweza kukosa kuwajibikia majukumu yao ipasavyo. Mwandishi wetu Pati Makoha Mamai anasimulizia taarifa hizo kutoka Mlimani. Kijana Mlimani, happy birthday, lakini uwanja ni wako. Baadhi ya wakulima wa chama cha ushirika cha New Chesikaki ENEOBUNGE la Mlima Elgon wakiongozwa na Robert WASING’ONG’O wamewalaumu baadhi ya wakurugenzi walioong’atuliwa ofisini kutokana na uongozi mbaya kwa kueneza propaganda kuhusu chama hicho, huku akisema kama hawatokubali wachache hao wenye tamaa ya uongozi kukiharibia jina chama hicho ambapo kina zaidi ya wakulima 3,000. Na ni member wenye wanaleta uchokosi kutoka mahali pengine at society yetu ikaweze kusambaratika ati kwa ajili ya watu watatu waini. Mimi kama mkulima wa Chesikaki ninashitumu hii kitendo ya wakulima na ni member wanapotembea na vitina kwa maeria mpaka kwa maofisi, wanapowauliza kucha chini tumlete evidence yetu ya ukweli ili tupite katikati tuone shida iko wapi, hawataki kukuja. Wache tushikane kama wakulima alafu tukaweze kuona management yetu imeenda mbele. Na hatutaruhusu mtu mwenye si member wa hii kampuni ya New Chesikaki kuleta furuku na kuleta uchochezi na kuleta porojo yenye haina msingi wowote kwa ajili ya wakulima wetu. Wewe ukijua una pesa ya kusumbuka na kupanda kwa magari na ile hali wakulima wanalia njaa, wanataka watoto wao waende shuleni, wewe chukulika na mamba yako, alafu sisi wakulima wenye sisi tunategemea mahali hapa tushikane na management yetu tukaweze kuona community yetu imekuwa vyema, watoto wetu wamesoma. Wewe umekuwa hapa kama management kwa hii miaka iliyopita, kitu kani yenye haukufanya mahali hapa Chesikaki ndio nakufanya unatembea na vitina ukaweze kuyafanya sasa. Watu wengi wenye umepitia kwa hii society wakiwa wafanyakazi na wakiwa management, hawa ndio wanaharibu uchumi wetu wa hii society na kusambaratisha na kuleta vitina kwa kampuni yetu. Kwa upande wake Silas Muliro akizungumza wakati wa kupokea awamu ya pili ya malipo ya kahawa, anasema propaganda iliyokuwa kienezwa na baadhi ya waasi wa chama hicho ilikuwa imechangia kuvuruga bodi hiyo, hatua ambayo ilipelekea kuandaliwa kwa uchaguzi mdogo kwenye kamati ya usimamizi yani supervisory mwezi jana. Machini yangu ni Silas Muliro, nikushukuru na kuomba msamaha. Tulikuwa tumechanganywa na bahati ya watu fulani wakituambia ipo kitu pesa ilikuweko na wakakaona pesa yote wakaiba pesa kaishi. Kitu kushangaza jana hata si mimi nilikuwa nimekaa tu nimetulia na sikiria hii ipo kitu iko hali mbaya. Jana sikia iko 16. Leo kwa mwanamke ninakuja napata malipo yangu hata mimi nimenunua mbegu sasa. Hii vitu iliyoko watu wetu kama wanataka uongozi. Watu watafuta uongozi kwa njia nzuri. Lakini si kutafuta uongozi kwa njia ya kutaka kutafuta maneno kando kando. Wanasema mwizi na kumbe anataka ile uongozi. Na njia kuiba uongozi hapo Jessica Kivi naona sasa. Hiyo ni shortcut hai kuna wafate sheria, kama ni kitu iko tukuja kwa mesa tuonge. Wapabu zetu walichenga maofisi kama ofisi mingi. Tukuja tukaa kwa maofisi maneno tuonge. Kuna ofisi pale kurusha watu watatu. Kwa nini mtu angaenda wapenda kuchapa chini ya Chesikaki, unapeleka Bungoma, unapeleka wapi wapi? Na hii matubedroom za jengo hapa sote hizi za nini? Kama umeshinda kuja kukaa chini kuongea na management na viongozi wenye wako hapa, mambo ya kutembea na chini ya Chesikaki kutoa mmoja zingine, hata mimi kama mkulima naona njia mbaya sana. Kama kitu nyumbani nikasikia uchungu leo kusikia kwamba malipo iko. Na sisi tumeambiwa hakuna malipo, nikaona pesa zote kaishi. Chambo kama hilo watu wakuje kwa njia ile zao. Lakini kutafuta uongozi kwa njia shortcut na vitina. Aidha wameoji kuwa awamu ya pili ya malipo hayo yatasaidia wazazi kuwalipia wanao karo kando na kununua pembejeo msimu huu wa upanzi kama anavyoelezea Bi Antoto Kundu. Jina naitwa Antoto Kundu. Mimi nasema kamati yetu ya Chesikaki ni kamati ya heshima. Inafanya kazi yao utaratibu. Hata saa hizi tumejivunia tumepata pesa, tunaenda kulipa school fees. Hatuna shida, mbegu tutapata. Na wale wanatembea na vitina kutokufanya kazi yao mzuri, sisi tunawakataa kabisa kabisa. Tunataka mtu aongee kitu kwa mkulima yenye inaweza kupeana mkulima maanani ya kulima kahawa ili asidi kupima kahawa yake. Vitina na porojo na mambo mingi
wale walikula minofu ya Chesikaki, ndio sasa wanaona tena wanakuja kule mara ya pili hawana bahati. Waje mwananchi mwenyewe aamue. Hakuna jinsi wewe utaniamulie mimi kwangu. Na mimi napenda kamati kulingana na kasi yao. Tena kamati yenye bidii. Kamati ya kusikia mkulima, ugilie mbegu utapewa, ugilie fisi utapewa. Tunapewanga kwa wakati. Watoto wetu hawafukuzwi kwa hii wodi ya Chesikaki kwa sababu ya management ya New Chesikaki. Pati Makohama Mai, Runinga ya Magharibi, County ya Bungoma.